tulikuwa upande huu na hao wengine walikuwa upande huu mwingine. Sasa unasikia tumezunguka nchi miaka mbili. Na tumezunguka, tukazunguka, mwishowe, tukajipata pale, unasikia panaitwa null and void. Tulipofika pale, sisi tukianza hiyo safari, kule nyumbani tulikuwa na ratings za juu sana. Lakini tukifikia kumalizia, ratings zetu zilikuwa chini. Nikasema kwanza tusikize, tujulize ni nini kilifanyika. Kuongea na wananchi, wakasema sisi tulikuwa tunaenda, tumewawacha nyuma. Hatuwasikizi. Ndio nikaanza kusema mimi kama gavana wa Kirinyaga, mimi kwanza nataka kwanza niwache maneno yote, nisikize ground inasema nini. Nilifanya vizuri? Sasa hiyo ground tumezunguka, nilikuwa naambia mheshimiwa naibu wa rais, hata saa zingine wangoji waulize. Ukipita tu hivi wana, wakiona gari wana shout. Wanasema wewe gavana na ujue ni UDA. Hata utaki kuenda mchana kwa sababu ukifika kwa mabumps ukikutana na wao kwambie ukumbuke ni hustler. Sasa jamani, juzi nikatoka nje siku moja kabla ya Madaraka Day. Hapo nje ya nyumba yangu sijaongea na mtu, vijana wakakuja. Wakanambia gavana, hawakunisalimia. Kanambia gavana tunakupenda sana. Na kazi umefanya Kirinyaga. Lakini hiyo maneno ya kuwa na mguu mmoja upande huu, mguu mmoja upande huu, sisi hatutakuchagua kama utaingia UDA. Nikauliza, hamtaniacha kusema usipoingia UDA, ungane na naibu wa rais katika hiyo chama ya kazi ni kazi. Sisi kama wakaazi wa Kirinyaga hatutakuchagua. Na tunakuomba usikize vile tunakwambia, tunakwambia kwa sababu ulisema unasikiza wananchi. Na tumekuwa tukizunguka, ndio kwa sababu leo tumekuja na ma MCA 27. Kati ya 33. Na wale ambao hawakuja si ati sio wa UDA, walikuwa tayari washaruka. Sasa hawa ni wale walikuwa wanabatizwa leo. Kwa hivyo leo bunge ya Kirinyaga 33 members including hata speaker alikuwa huku, kila mtu yote alikuwa amekuja akisema mimi ni wa UDA. Nina imani ya kwamba serikali ya 2022 itaundwa na William Samoei Ruto. Na kama singekuwa na hiyo amani ama imani singekuwa hapa. Na kwa nini niseme hivyo? Kama kwetu Mount Kenya kulikuwa kumepangwa, kumepangwa, kumepangwa mashujade. Nilipojaribu kumuinvite tu naibu wa rais, hata sikumaliza sentence. Watu kumshangilia. Na wale watu walikuwa wamepangwa, wale ambao hawatashangilia. Sasa kungewachwa tu hivi bure, watu ambao waingie kungekuaje?